quadro, na chuclo a madame. Seu anguca não, itabaki meu flow na vibe. Anguca não, coco single for now. Thank you, black is meja patikani. Adi late night sasita ando tani wai. Kupini location anko fana na hii. Sukate call niko chomba ya ji. Mina juwa utakuwa mpihirizo release. Acha ni kushow konza form ya didon. Nisha shika mpua. Angalia hapa. Chini kwa chini akiwa adi na mini. Setu nasikiza shin city tuna feel free. Take a video na post pale NGC. Jina ni Kantel to rap sini tan SG. Anguka na anguka na check it. Anguka na tuende down low now. Stand up to your feet mikono juu alafu click. Uliza pesa alafu one leg. Anguka na one leg. Anguka na anguka na anguka na anguka na kama uko na new cut.